Kaka tuambe tu, we, gozeni kwanza, gozeni. Oh,
Tuwekeni kwa kumina kanya hapo.
hapo hivyo. No. Nireka tuhulile karo. Thank you so much. Asanteni sana. You look beautiful. You look good. Asanteni tulikuwa tumewagoja sana. Yungeka hinda kakike kashenashi ya gai. Nigeza. Marige watu ni ahu ugo. Watu ni ahu ugo. Watu ni atene enough. Sasa hiyo maneno. Itakuwa iko sawa. Nikutuetelele. Muhiki mito. Wona leke kuingira. Atili odoge. Nekumwela hawagi metu kweka. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku ya furaha. Zote tuweke hili mungu yetu sasa. Sasa. Mbaba kujio njusiana siyangai. DJ.
kuimba wimbo. Pigieni bibi harusi na mambo mazuri. Kwa kushokiria gada mtoto wako mahena siya rogendo
wamagitira mitino ini na ijwe matokora tulio na nayo ni tondu wa kumweka letwa ya kumwanani nirogoswa leo mudenya wa mode ni mudenya wa igogo na mwanani ni tokwenda okenikana kuitarania hamwe na ijwe Utohekia beledi ya kiega na kitakati hindi na kile kile lo kiega Udoyo wali kile na kwena nayo Netoko shokili ya gado Tuwago zaina mudenya uwe wawo mbode mwadani Todo netoko hoi ni mwono nani utohekele ya liega Niena bere na kutohekinya wa mwere Aruti aigo gona mahekinya wa mwere Aruti wa aigo gona mahekinya wa mwere Onao alia mwokila kutuweka aina Utohekio kima wa mwere Negeza ikuwa na tulele kile ya mwega Dima kendo ogeo ni kile kutawira mutenya wao mbote Nekole na hivi koleo, nekole na mashini Nekole na kihoge kwanyo, nekole na higogona le kutuo Maudoma ya mwode kwa waya marutila niya odomu ya weya Netono wao oshiwa le tuwale yaku Tuwagete ya hinya wako ni kena wikana niya na hivi kumareka ine na hugi na mbele Mwogo kwa ya pwete kitele tunyere ya gaide Nali ya mbolio, nali ya rohomote kutuwa wena tosuki ya gado Amen, tole na higa ini tole na higa ini tole na higa Amen, amen, amen. Oh, hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Leo hii ya mdosho kimoliga leti mwele, karibu sana katika doa ya siku ya leo. Mwaka hindi ya wega mwana wakiri ya mwele, karibu sana kemiko hinde, ya mwene nyamao mwode. Bwana Yesu asifiwe. Mwode ni mwene nyamao keno, Nani ate toko wa beredia na gekeno na toko ule geredia na gekeno Yetu alenga yu itule rogoswa Wala asifiwe Kira mwodosyo ke nukaboa higo gona we Mwere wega nukaboa higo gona Sasa mwambia na lugha ya Kiswahili Mwambia vizuri na lugha ya Kiswahili Sasa mwambia na lugha ya Kizungu Thank you so much, Bwana Amos, mgeni wetu. Thank you so much, Madam Anne, mgeni wetu. Thank you mono, mudo kukena. Nitodo wangu itikina kunyitire la family yo. Neke itu hulile adwaya. Ode, kuhiliwe, wana mwakuna. Leo, tukiru kama nama itu, ni maraku ilani za shingana. Nisangabi saa hizi? Saa saba. Na ilikuwa tutoke hapa, saa nane hapa na ninataka kuhakikishia ya kwamba saa nane tutakuwa tukifanya nini? Tukitoka. Bwana asifiwe. Kwa sababu tunataka kwenda pale nje na tujienjoy na tuhedwa ya iheo shito kwa kule ya kudheli kule ya netu kule ya na tumahe ginya ke? Ginya iheo. Bwana Yesu asifiwe. Kama uko pande hii, kutoka hapa kwenda hivyo na wewe ni mchungaji. Inua mkono wako juu namna hii. Kama wewe uko pande hii, na wewe ni mchungaji, wewe uko kwa kuna iguru, usoki urungame, uke haa. Ndiyo neto tuwenye igogo na hindi, neto waleke mitule rogozo. Nikata mwitikia na inyanya, nire hara yu na hindi. Ndiyo tiguo? Amen. Eke ito hivyo na mchungaji. Magani jesu ichwano gosho. Jika guna kuku waku na kwa mbegu meinane tie Matuka tenimedeli ya maku tamakuga ya kona adimena kwa kumaulu meega Jita kwa mutuka tenigishuke wa waitira wa indira ne mami Matumi ya waku taga wakari Mwana ni jesu ito ala uroso Jini mwana tenimila hika niri hara uroso mwana ni Naso ketika mwana Mwana ni jesu ito ala uroso Kujiki na kanila ito ala umurole o Jesus Israeli Kanila waku wane hili na meiri Eri peke yake Oyo waku ne mokoruka ya ala uroso Amen. Thank you to begin my conversation. Ni dida una vega, ana. Ni una vega. Ni una mejor mano una vega. ¿Eh? Quería. Okay. Bien. ¿Desaba? Sawa. Bueno, ni tú algo gato. Bueno, ni algo eso. Y ahora por poco no hay con un grupo. Tengo yo su amor, ¿no? Yo que te la he hecho a la idea,
nakibizo ya mbone aga mwa kenega akitoro paru bona adiwe amen ya ane gero mbo ya ane tewa na kawe lega ni kwa hili ya mafi ama simbo na kawa kwa kwa to na kekani na yo mtoke na ko ai soka wa kawo ko ndake na to no na mudu mwana ya kimu ndo wa kula ni kena ko wa kwa liko mwana ya mura amen Yeto ni jambo kwa kwa wake yo mtumike na gogo ukata na kanga wa kwa tabia ya kwa mbele mwana ya mura amen let us appreciate to God wetu thank you so much asante mohole ile ile wa kana kutafia Amen. Leo hamwe na kutatelia leo mebo di na mbere na gukinya. Onashu mebo kare kuma ho. Leo ni marugamere iwo. Ni pale ngai bitulilo gosu. Niko da ko introduce ageni aria tu nao kuma ngwe na wa kinagopo. Aria ho de mali ni marugamene igoro. Wageni wetu kutoka pande hiyo ya kinagopo. Wageni wetu wote wenye tuko nao. Aya. Thank you so much asanteni sana na mwikaribu mono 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 makiria amen wageni wetu kutoka pande ya Kayole Nika yo ni kame nina tobele na Kayole Kayole tobele na Kayole Akwira ate. Dara amenya.
Narikana. Aki aki merga kanida mwenwe na epuro. Nani todo kwa na kesha ya malaka. Hidio ni kyo getu meti ya ni kikokona hii. Kuma epuro kinyo mwode, dari kitu kimuri na gira hana. Dikona kukwero mwere simoni yu, todo duwe kani uzi umurika niti. Nawe hali ya ni simoni yu mwola. Bwana sifiwe, maitho ni maria tulira gira kikokona hii, ni mwoma tohonoka, ni etu wanaka yu ito lino gosho. Bwana Yesu sifiwe, leo tuko ikuwa kikoki ya gai, na wana tu ikuwa kikoki ya gai, hati nuduke tu uweka, nonye boi gire tuku inasi ya kikokona, nigeza tunegere mudikafu mune newira, ambie na mbele na mirosi yogi. Nitu wanake witu ni rogoso. Mukama ina iguru, muwe darama, tu ina nyebo ingire siya kikokona. Bwana Yesu asifiwe. Ina nyebo ingire siya kikokona. Toko ina rwe mwa. Rwe dei nye. Waifu kulea rwa mwuzeru. Na mwenye nende mwoko lila skiribi ya mwagetu lai. Nuhatiro doke tokeka. Yes. No skiribi ya tokeka ya. Na wasikirini ne togea diye. Marege. Tohero mboru naba yiku mila inama. Marege, jarama, utakina nchia. Aizo, haa. Aizo. Mkuhiri liyo lwa haa. Zaku, kuhiri liyo. Adwa ya geode unoturu kwa mena iguru, please. Thank you.
Amen. Tuhle ayemi tuhle rwengan. Amen. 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 Leo uye bota isho na ike nyike. Siendera si okete. Amen. Uye bota isho na ike nyike. Siendera si okete atea. Si okete. Tordo modelo de nyawa igo kona. Na ugo ni ugo tulemi takama kona baiti. Kwana Yesu asifiri. Kukona tingo shiko siya gai maura ni nashinga. Laira nera niwega. Aure ya mboke hewada. Gomera geki. Inyue atumia. Aha. Andekagerai aduri anyu inyue ene. Andekagerai aduri anyu inyue ene. O taurea mwoki andekagira kanina. O taurea? Mwoki andekagira kanina. Mwadani. Ngoma. Inyue atumia. Inyue atumia. Aha. Andekagerai aduri inyue ene. Andekagerai aduri anyu inyue ene. O taurea mwoki andekagira mwadani. Ota ulea mwukia nikagira mwanani. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Hallelujah. Na mwana torotulale ni yaani naishi. Kihutio kila kena na omode ni keani na keamos. Ona kukukuleo na atumia. Yes. Na kwena adumi. Ongo kitomo kikene kitu ikuwe. Kihutia kekewa inyue atumia. Atekagirai aduri anu inyue ene. Muduri waku emwe nene kukande muduri waku. Bwana Yesu asifiwe. Ota ulea mwoki ya nekira mwanani. Lepo lenge bituleno gosu. Nituku makamuno. Namoto makamuno. Koke korono kuwa neke mutumia. Ani. Tonelewe kura aliyo mwote. Ona atumia yama hikete. Medini wakika lukike atumia. Mandi ya nekira for example. Atu wake. Gokira ulea mandi ya nekira aduni awene. Kiwa kia kaini wetekele tiye ona kwa tekele mwuri waku we mwene kukira kinyole kia tekele pasta waku hito wale kia vitule roho shu wana Yesu asipiwe ongo timotubo wale kristiano wale kagira mwuri oge awode kukira ole ya kukia tekele mwuri waku we mwene ongo perolea wa hewa niwe ne kwa tekele mwuri waku we mwene ota ole ya kukia tekele mwana ni Bwana Yesu asifiwe. Ona ngihole mwati mwono mwotu kete mwaku. Ako ela oka kanida ini. Na waela fale. Oke te kanida ini. Amo si mwono uri waku we mwene. Ako horele ni mwaku ele. Dapa mwoto matao. Ndosa pia kusokia. Bwana Yesu asifiwe. Omatie kuhole mwotu kete mwaku. Vimo mwono mwotu kete ni. Nenda ato mwono mwono uri waku wana ino mi. Aba wate kire mwaku. Mwokiro lege ale kia kuru kule koki mwote. Bwana Yesu asifiwe. Mutumia. Andekagira munduri waku we mwene. Kwa leo niyo koneo munduri waku. Leo niyo mwotika kwa dekira. Ende ya napaso. Mwokiro lege ale kia munduri waku. Osho mekuwe lole ya kiko kia gai. Ya kuhi. Todo. Todo mwoto mwurume. Todo mwoto mwurume. Ule rangi koneo. Newe mwotwe wa mutumia. Newe mwotwe wa mutumia. Ota ulea Kristo nake. Ota ulea Kristo nake. Alewe mutwe wa kanida. Alewe mutwe wa kanida. Bwana Yesu asifiwe. Kile kila atuma. Atumie njima ikale wa ungo ta atumia. Matoe kai. Atumia ungo fogo dale. Atumia ungo agonyo kanu. Neu kongo matine na mituwe miyega. Neku walewe mituwe logosu. Bwana asifiwe. Go, Tunga tere. Kile ame tomete. Meshie meike edoke. Na meshie meike yare korogama. Nipado atumia aike. Matile metwe meha.
23 Haleluya. Amen. Ndashotra ndakuta tirene ya mwisho. Kiria kitumete meshi meke noke. Ni tondo atumia nge matire metwe mega. Tondo mondrome nime mutwe. Wakanya. Ginya akea kwendeana, negada awadha apie, awa
niwe wina mu wana sifiwe ye kona kegi tulino kosu na netoto netoe wega na netoe korona oke humbuli ya korona ya nikane na kalema wene mwoko hana mwondeka lili wa kutumia waku wene mwene wana yesu wa sifiwe tori ya mu kristo edike kani na adini ya kekwira kristo edike kani na kekwira. You are supposed to go at the last drop of your blood. Kokitira. Usiwaku na utumia wako. To the last drop of your blood. Omire tuwa kame ya wadagadira. Nono uragi tira usiwaku. Otaone ya Kristo ya pide kami dagini ya kio kuwira. Negeda au mwote kio hiri. Lili yone ya tokora mwonangu idue. Netoto Kristo ya kuwire. Togiri ya kogotare. Lili yone ya kukono na utumia wako na usiwaku. Netoto. Tota diga, do carreano se pressa.
diurugere mundu uyu ndinondire mushibi wa kanjo ndinondia tiriri aiwo ndina mina ciana mushibi wa kanjo tondo ni waibungo ndaoro mudaligo mwendeno eka ginya ndera ngwira tarina maura ginya ndera ngwira gwithime nyone kana ni kuo dikahoere kindu kile gitarikio ninge tokie kurenga kiremba ndakora ni kaingira awe andinde ke kwire na kuangalia hivi toko hemieri tumu heri na tatu yes umwana ge ko kimuthira ginya ju wala ni yao so yurutera mundu uri aliri yurutera mundu uri awira na kireke kwire ari hingira wiro guo akuretie we ukamwira nyambire kuma ndigakinye musi mbere yako na tikoo ni hapo na kinya wekwa ni mabroti weke na wewe na kroke na huko jiu na wana kwira tidiga kinye musi mbere how now ona kama ukihote ke huko na ni tabu akikinya nyumba naenda kukuaka gikeno kinyo yoku yedera nawe baba ndio tu kote tumia kwa ya toke bebe kuna No amo si tu ame tu gueo, para eso se vive. Cuando yo te difundí tan aquí ame tu cuerpo. No quería que tomara tu mía, me bajo lo. Nego tu edad tu mía, me ame mal, nego mía, que bebé. O lo que amane, me le quiero una niña que se hizo. Para que tu mía lo contona, ay, ya tu mía. Ay, ¿y si no te digo cante? ¿Y si no te digo y quiere la? O lo que no te digo la. Pero wana mutumia aru kita mela ikon na nyage sisyo nana baga. Naga baka ugo, naga baka. Ayo karo gede na ugo na mandeke uke kami ule kora nani. Ya nanggoro jela. Kami ini kakak jela di muka jela tiga naga baka. Bawa yende teko reke hongin gue. Na hindi ame kuona kona mule kere miolea. Aduria atumiao na magalo kia mesiao na hiko siao ora dio mutumia na ukotira kuni kai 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 mutumia na ukotira kuni mana desi nge wei mutu ne desi nge mana dikuso kau serana dikuso kau serana mutumia na ukotira kuni kami mutu ne wana sigana mutu ne wana wei piubi wate korea wati ya mo bato na odiete na ngina na isi yo haho kejerate ate mutumia kunera ko kodiye ko oka ikola ruka ka keri ko keri ko keri ko keri ko keri ko keri ko ko ka tiro ira na hora na ga ya ka bosu ona wa tumi ka ikira nyoba to dulu ne ga taru ka ga die uva ide ka ga kira uva ida na ona odi ka ku ado mali ko ko magazi ka deru ga ka ta Naya kira mix, ada robot rotire na break. Kalau ada na break, nak buat DJ. Naya dia pum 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 pum, eh, okey masih orang kong. Itu tu aku nak kumpul dengan kehiko kira. Mana esok sih tu? Kehiko kira dah, kehiko kira ugai. Dia ikut turun ni. Dhii mumenyane, Amos. Dhii mumenyane. Na muamenya na ni mkoto kukarania. Amos wedwe oye, lumi uka pia kwemenya. Bona sigiwe. Na noe, uko wato mwemenye. Mwono kena, mwono ya shira kia te, kwe mwaveki. Mwono ya shira kia we mwoneri. Oka shoko kambi, oka ibu wa ninae stawa kwa kiuga. Noto mwunaga, mpasta hau, kwa ni kitu wa mbubu. Dulu nanti kita kibuan adun aku kok orang boleh kio kokiu? No, ayat kali tak buat kuat, aku menyadari kio kokiu. No, tuan yang menyadari kio kokiu, mana orang lagi kira kira kio kokiu kio? Nek kio kokiu agak atau dia mama kio kokiu? Dulu aku ni mukul kio. No, ayokku.
kuikana na mtu usio wake. Go and learn your man. Hakuna mtu atakuja kukwambia kitu na usikubali kuambiwa kitu na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kamina wa kai kwa hiyo kama ni hiyo roho tatu. Kwa ni ndio baba yake yuko kia. Tarudia baba mapia. Ndio wale tuli ya Yesu. Ani na mzito wa mwendi ndio yake yuko kia. Amen. Kiko kina na wa Yesu. Kiko kina ni wa Yesu. Kai ya roho hiyo kwa kumenyanirira. Kai ya roho hiyo kwa roho ya kwendana. Kai ya roho hiyo kwa maiki mambo tuurania. Muone shiana na shiana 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 shianyu. Ndio wale tuli ya Yesu wa Nazareti. Kwa kweli ndio baba alichega. Mugendo inero mwanyi itakwe hamwe. Kai ya roho twarana na inywe. Roho ya roho twarana na inywe. Yesu wa roho twarana na inywe. Makinya manyu matikana ni mege ira wewe. Kai ya leida gie makinya manyu. Kai ya roho menyagirira. Na roho gitagira. Na moro gwikaragia. Leo ine ya Yesu twamendi ndio yake iko kiega. Tuhere Yesu iko hiwega. Amen, amen, amen. Hallelujah. Naishio nesio shugo sia gai. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ngalito kutoko kete ngongo na ini. Utire na ndoke tuweka. Tuko kira na igoro madege. Na wewe oifunere. Uto hero igoro inago Jehova alikia kubani. Ona ido shimene kiriate.